Hivi kuna mtu kweli anaamini kuwa WHOZU anaishi kwa WEMA? Kwa watu wanaomjua WHOZU, kwa show anazozifanya na hela anazolipwa, kuna mtu anaamini kuwa WHOZU kweli hana pa kuishi? Na wauliza, anafanya show moja milioni kumi. Ubunifu wake wa show ni zaidi ya shilingi milioni tano. Tumeona ubunifu wa Undertaker, tumeona ubunifu wa mkuu mkoa, lakini tukaona ubunifu wa zombi. Unagharimu hela nyingi. Hivi unaamini kweli WHOZU hana pa kuishi? WHOZU umeshafanya siri sana mdogo wangu. Fredi Vunjabe alishanambia nyumba unayojenga. Frank Knows alishanionyesha unapoishi. Najua unapoishi WHOZU. Ila hutaki watu wajue mali unazomiliki. Sasa unazidi kufedheheka wakati wewe Mungu amekujalia riziki na kipato. Nikwambie tu WHOZU, najua ndugu zako na watu wako karibu watachukia sana. Mimi nakwenda kuonyesha mali zako, nakwenda kuonyesha nyumba zako unazoishi, nakwenda kuonyesha hadi gharama unazotumia katika maisha yako, gharama unazotumia kumlea mtoto wako. Hivi kuna mtu anaamini kweli WHOZU anaishi kwa mwanamke? Kweli kuna mtu anaamini WHOZU anaishi kwa mwanamke? Mimi mwanzo nilisikiza klipu ya mzazi wa WEMA vizuri. Nikasema mama anaongea anamaanisha au mama amepitia watu wanapita upepo na content? Mnajua WHOZU anaishi wapi? Mnajua WHOZU gharama anaomlea mtoto wake yule? Mnajua WHOZU mali anazomiliki? Unajua show moja WHOZU analipwa bei gani? WHOZU nisamee, sina ukaribu na wewe, lakini nakwenda kuweka wazi mali unazomiliki, gharama unazotumia kwa mtoto wako, show unazolipwa. Alafu lazima tuonyeshe unapokaa. Je, kweli WHOZU una kwako panaonekana vipi? Futa, zima hiyo kamera, zima. Tumeona ubunifu wa Undertaker, tumeona ubunifu wa mkuu mkoa, lakini tukaona ubunifu wa zombi. Unagharimu hela nyingi. Hivi unaamini kweli WHOZU hana pa kuishi? WHOZU umeshafanya siri sana mdogo wangu. Fredi Vunjabe alishanambia nyumba unayojenga. Frank Knows alishanionyesha unapoishi. Najua unapoishi WHOZU. Ila hutaki watu wajue mali unazomiliki. Sasa unazidi kufedheheka wakati wewe Mungu amekujalia riziki na kipato. Nikwambie tu WHOZU, najua ndugu zako na watu wako karibu watachukia sana. Mimi nakwenda kuonyesha mali zako, nakwenda kuonyesha nyumba zako unazoishi, nakwenda kuonyesha hadi gharama unazotumia katika maisha yako, gharama unazotumia kumlea mtoto wako. Hivi kuna mtu anaamini kweli WHOZU anaishi kwa mwanamke? Kweli kuna mtu anaamini WHOZU anaishi kwa mwanamke? Mimi mwanzo nilisikiza klipu ya mzazi wa WEMA vizuri. Nikasema mama anaongea anamaanisha au mama amepitia watu wanapita upepo na content? Mnajua WHOZU anaishi wapi? Mnajua WHOZU gharama anaomlea mtoto wake yule? Mnajua WHOZU mali anazomiliki? Unajua show moja WHOZU analipwa bei gani? WHOZU nisamee, sina ukaribu na wewe, lakini nakwenda kuweka wazi mali unazomiliki, gharama unazotumia kwa mtoto wako, show unazolipwa. Alafu lazima tuonyeshe unapokaa. Je, kweli WHOZU una kwako panaonekana vipi?